Inakuwaje mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya The Old Chamber. Mimi naitwa Eli na studio ambayo niko nayo leo ni muendelezo wa update mbalimbali ambazo nimekuwa nikikuletea kuhusiana na kifo cha MOHBAD bwana. Na tunajua kabisa kwamba MOHBAD alifariki September 12 na tangu siku hiyo kumekuwa na hizi sintofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na nini chanzo halisi cha kifo cha MOHBAD na nini hasa kilitokea, na watu wengi wameanzisha hashtag na maandamano mbalimbali katika mji wa Nigeria kutafuta justice kwa ajili ya MOHBAD, yani ukweli na uwazi kuhusiana na kitu ambacho kilitokea kuhusiana na kifo cha MOHBAD, na wengi wakiendelea kudoubt kwamba Marian Music waliweza kumuua MOHBAD au Naila Mali alimuua MOHBAD, kwa sababu tuliona katika maandamano yale walikuwa wakiandamana wananchi wa Nigeria waliweza kushout kwa kusema kwamba Naila lopa MOHBAD, ni maneno ya Kinigeria yakimaanisha kwamba Naila amemuua MOHBAD. Kwa hiyo kitu ambacho kikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini this time kitu ambacho kimekuja ku happen ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu hospitali ambayo alilazwa MOHBAD imetoa taarifa rasmi na kusema kwamba MOHBAD alifikishwa hospitalini akiwa tayari amefariki. Lakini pia on the other hand tumepata shuhuda ambaye yeye amesema kwamba MOHBAD jamani halikuwa hai akiwa hospitalini, kwa sababu aliweza hadi kuchukua naye picha na vitu kama hivyo. Kwa kumekuwa kuna hizi vitu ambavyo vinaenda controversy kuhusiana na ukweli juu ya kifo cha MOHBAD. Katika taarifa ambayo nimeitoa Wasafi TV katika Instagram page yao, wameandika kuwa maswali ni mengi juu ya kifo cha MOHBAD na mengi yanazidi kuibuka. Hii ni ile voice note iliyosambaa mitandaoni hivi karibuni ambao shuhuda anadai alishuhudia MOHBAD akiwa hai amezidiwa siku aliyopelekwa hospitalini, ikiwa leo ile hospitali ambayo ni Palace Medcare imekanusha ikidai kuwa MOHBAD alifikishwa katika hospitali yao akiwa tayari amepoteza maisha. Shuhuda huyu amedai kuwa alikuwepo asubuhi katika hospitali hiyo na kuwa MOHBAD alipelekwa hospitali na yule rafiki yake aliyokuwa akipiga kelele kwenye video kuwa MOHBAD amefariki. Na baada ya kufika hospitali kulikuwa na mizunguko mingi ya manesi isiyoeleweka, hivyo rafiki yake huyo hatakuwa na majibu ya kutosha kuhusu kifo cha MOHBAD ambayo wanaijili ya wengi hawayajui. Baada ya kumuona MOHBAD hospitali nilishtuka na kuwaomba nipige naye picha na kumweleza kuwa nimekuwa nikisikiliza ngoma zake, ila kwa nesi mmoja alimnongoneza kuwa wamemchoma sindano. Baada ya muda kidogo yule jamaa aliyemleta MOHBAD hospitali ghafla akatoka na mwili wa MOHBAD hospitali akiwa kifua wazi, hana shati. Sasa ni kama najiuliza mbona haraka haraka sana hivi, inakuwaje na huyo mtu ni mgonjwa? Kumbuka leo kile kituo cha afya kimekanusha kumpokea MOHBAD akiwa hai, bali wamedai walimpokea akiwa tayari amefariki, na shuhuda huyu anasema alimuona akiwa hai na alizungumza naye. MOHBAD alifariki September 12 baada ya kutoka kwenye show huko Ikolodu nchini Nigeria. Majibu ya uchunguzi wa kifo chake ndio yanasubiriwa kwa sasa, ikiwa ni baada ya mwili wake kufukuliwa kabulini kwa ajili ya kubaini chanzo cha kifo chake, kwa maana alizikwa haraka sana siku ya pili tu baada ya kufariki, ambapo pia wanaijili wanadai alizikwa akiwa hai. Zilikutwa damu nyingi kwenye jeneza jeneza lake baada ya kufukuliwa. Hiyo ni habari ambayo imeweza kupostiwa na jamaa mmoja inajulikana kwa jina la Official Trigger katika Instagram page ya Wasafi TV. Na update mbalimbali zimeendelea kuchunguzwa kuhusiana na kifo cha MOHBAD, na kila mtu anaona kabisa kwamba huyo hapa jamaa kufariki peacefully, tunasema kifo cha amani, kwa sababu kumekuwa na hizo contradiction nyingi jamani, kwa sababu hospitali inaongea lake, mashuhuda wanaongea lao, lakini pia na clip mbalimbali zimeendelea kuwa na sintofahamu. Tumeona kabisa kwamba mwili wake ulifukuliwa, tuliona damu nyingi, mara clip nyingine ziliziona zikimuonesha kwamba alikuwa amenyongwa shingo fulani hivi, yani alikuwa kwenye jeneza ambalo alitoshi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na hizo contradiction nyingi ambazo zimeendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha MOHBAD, na wasanii wengi wamelaani kitendo hiki ambacho kimefanywa, na watu wengi wameendelea kutafuta justice naweza kusema, kwa sababu maandamano tumeyaona na vitu kama hivyo. Kupitia hii hapa taarifa kila mtu anaongea lake, lakini mtu ambaye sasa hivi anaangaliwa zaidi ni huyo ambaye alikuwa anapiga kelele kwenye clip ambayo ilikuwa ikimuonesha yeye akiwa na MOHBAD akiwa amefariki. Kwa hiyo watu wengi wanaendelea kudoubt kuhusiana na kuwepo na sintofahamu, au watu wengi wanadoubt kwamba MOHBAD labda alipigwa sindano ya sumu au aliweza kunyongwa akiwa hai na vitu kama hivyo, alizikwa akiwa hai. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa ni contradiction, lakini mbali na hapo MOHBAD amefariki tayari, na watu wengi wameendelea jamani kutoa salamu zao za lambilambi na pole kuhusiana na kifo hiki ambacho watu wengi kimewagusa kwa namna moja au nyingine kuhusiana
na msanii huyu ambaye anajulikana kwa jina la MOHBAD. Na wasanii wengi kutokea nje, watu kama Lil Dark na wasanii wengine waliweza kutoa salamu zao za lambilambi katika mtandao wa Instagram, na wanaijilia wengi tuliwaona, tunaona kama Donjazi, watu kama Davido waliweza kutoa salamu zao za lambilambi kufuatia kifo cha MOHBAD. Na kila mtu anaendelea kulaani kitu ambacho kime happen kutokana na kwamba sio vizuri, na mpaka sasa hivi watu hawaelewi kinachoendelea, na kinachosubiriwa sasa hivi ni majibu kutoka katika chombo cha dola ambacho ni polisi, kuhusiana na majibu yao baada ya kufukua mwili wa MOHBAD. And this time tunaona kabisa kwamba kuna contradiction kati ya hospitali na shuhuda. Hospitali inasema ilimpokea MOHBAD akiwa amefariki, shuhuda anasema MOHBAD akufariki akiwa akuja amefariki. MOHBAD alikuwa hai lakini alishukuliwa na huyo jamaa ambaye yuko katika clip ambayo ilikuwa kimuonesha analia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii ni contradiction kubwa naweza kusema kuhusiana na kifo cha MOHBAD. Tumeona kabisa mambo mengi yamekuwa ki happen kuanzia huko nyuma. Watu wengi lakini wakiwa na mshuku huyu hapa ambaye alikuwa ni msimamizi wake katika label Rebel ya Marian Music ambaye tunajua kwa jina la Naila Mali. Kwa hiyo kila mtu ameendelea kusema lake. Tumeshaona kabisa watu wameanza kumunfollow Naila Mali katika mtandao wa Instagram, na wengine wakiendelea kuendelea kutoa zile justice zao tunasema, na kuendelea kumwambia MOHBAD aweze kupumzika kwa amani, kwa sababu mbali na yote ya kutafuta haki na vitu kama hivyo, MOHBAD amefariki. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu ambacho kiweze kumfanya yeye mwenyewe aliko aweze kujisikia kama kweli nilikuwa na watu ambao nilikuwa naimba kwa ajili yao ya hivyo. Ni kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni maombi kwa ajili ya MOHBAD, lakini pia maombi kwa ajili ya justice, kwa ajili ya kile ambacho kilitokea, ili tuweze kujua ukweli ambao ulimjificha mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kino kitu ambacho kimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Eli, sina la ziada, niendelee kusisitiza tu kwamba nitaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zitaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Usisite kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini ya video yetu. Asante na chao.